Bwana Yesu asifiwe sana rafiki yangu. Leo tunaanza semina yetu siku ya kwanza. Karibu sana. Andaa daftari yako kwa ajili ya kujifunza. Bonyeza alama ya kengele kama bado haujafanya hivyo, na pia wakaribishe na wengine ili tuanze pamoja semina hii. Hapa ni maisha na neno, uzima kwa wote. Sasa tuanze darasa letu. Semina ya uchumba mpaka ndoa. Somo la kwanza. Msingi wa uchumba kwa mtazamo wa kiulimwengu na mtazamo wa kibiblia. Utangulizi. Wapendwa katika Bwana, leo tunaanza safari muhimu sana. Safari ya uchumba si safari ya mchezo, ni safari ya hatima. Watu wengi wanaingia kwenye uchumba bila msingi. Na mahali pasipo na msingi sahihi, kuanguka ni suala la muda tu. Yesu alisema katika Mathayo 7 mstari wa 24 hadi 27, mtu yoyote ayasikiayo maneno yangu haya na kuyatenda atafananishwa na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Leo tutajenga juu ya mwamba. Sehemu ya kwanza. Mtazamo wa kiulimwengu kuhusu uchumba. 1. Uchumba kama burudani. Katika mtazamo wa dunia, uchumba ni kujifurahisha. Ni kujaribu watu tofauti mpaka umpate anayekufurahisha zaidi. Ni kujipima kihisia na kimwili. Dunia inasema, jaribu kwanza, ukiona haifai, songa mbele. Hakuna dhana ya agano. Hakuna hofu ya Mungu. Hakuna uwajibikaji wa kiroho. Yohana 10 mstari wa 10. Mwizi huja kuiba, kuua na kuharibu. 2. Msingi wa hisia pekee. Mtazamo wa kiulimwengu unasimama juu ya hisia, muonekano wa nje, hali ya kifedha, umaarufu. Lakini hisia hubadilika. Uzuri hupungua. Fedha hupotea. Mithali 31 mstari wa 30 inasema, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili. 3. Hakuna mipaka ya maadili. Katika mfumo wa dunia, kukaa pamoja kabla ya ndoa ni kawaida. Mahusiano ya kimwili kabla ya ndoa yanachukuliwa kama sehemu ya kujitua kunaendana. Lakini dunia haisemi madhara yake. Majeraha ya kihisia, kuvunjika kwa kujiamini, kifungo cha nafsi, hatia ya dhamiri. Yohana 10 mstari wa 10. Mwizi huja kuiba, kuua na kuharibu. 2. Uchumba bila lengo la ndoa. Wengi wanachumbiana bila mpango wa ndoa. Ni mahusiano ya muda tu. Ni kupitisha muda. Lakini kumbuka, kila unayemruhusu moyoni mwako anaacha alama. Sehemu ya pili. Mtazamo wa kibiblia kuhusu uchumba. Sasa tuangalie Mungu anasemaje. Ingawa neno uchumba halijaandikwa kwa moja tunavyolitumia leo, kanuni zake zipo wazi katika maandiko. 1. Uchumba ni maandalizi ya agano. Mwanzo 2 mstari wa 24 inasema, mtu ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mpango wa Mungu haukuwa kuwa na majaribio mengi, kuwa na mahusiano yasiyo na mwisho. Uchumba kwa mtazamo wa Mungu ni kipindi cha maandalizi kuelekea agano la ndoa. 2. Msingi wa uchumba ni utakatifu. 1 wa Thesalonike 4 mstari wa 3 inasema, mapenzi ya Mungu ni haya, mtakaswe, mjiepushe na uasherati. Tofauti kubwa hapa ni hii. Dunia, kaa pamoja ujue kama mnaendana. Mungu, jilindeni mpate baraka. Utakatifu si adabu, ni ulinzi. 3. Uchumba ni kwa watu walio machua.
Kibiblia, lazima kuwe na uwajibikaji kuonyeshwa. Lazima kuwe na uwezo wa kuongoza au kushirikiana katika uongozi. Lazima kuwe na hofu ya Mungu. Amosi 3:3 inasema, "Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?" 2 katika sehemu ya pili inasema, "Uchumba ni kwa watu wenye imani moja." 2 Korintho 6:14 inasema, "Msiwe chini ya nira pamoja na wasioamini." Hii si huki. Hii ni hekima. Maisha ya ndoa ni maamuzi ya kifedha, maamuzi ya kulea watoto, maamuzi ya ibada, maamuzi ya maadili. Bila msingi mmoja wa kiroho, mgawanyo ni wa hakika. 5, uchumba unahusisha ushauri na uwazi. Katika Biblia, ndoa zilihusisha familia. Kulikuwa na uwazi. Kulikuwa na baraka za wazazi. Mithali 11:14 inasema, "Pasipo mashauri taifa huanguka." Uchumba wa siri mara nyingi huzaa maumivu ya siri. Tofauti kubwa kati ya misimamo hii miwili: kiulimwengu, kibiblia. Kiulimwengu, hisia kwanza; kibiblia, neno la Mungu. Kiulimwengu, raha ya sasa; kibiblia, hatima ya baadaye. Kiulimwengu, hakuna mipaka; kibiblia, utakatifu. Kiulimwengu, jaribu uone; kibiblia, omba uthibitishe. Kiulimwengu, mkataba; kibiblia, agano. Hitimisho la somo la kwanza. Wapendwa, swali si kwamba una hisia. Swali ni, je, Mungu ana wapi katika mahusiano yako? Uchumba usio na Mungu unaweza kuanza kwa furaha, lakini mara nyingi huisha kwa maumivu. Lakini uchumba wenye msingi wa neno hujenga ndoa imara, huzalisha amani, hubeba baraka za kizazi. Zaburi 127:1, "Bwana asipoijenga nyumba, wajengao fanya kazi bure." Maswali ya kujiuliza mwisho wa kipindi hiki: mtazamo wangu wa uchumba umeathiriwa zaidi na nini? Dunia au neno? Je, naingia kwenye mahusiano kwa kusudi la ndoa au kwa sababu ya upweke? Je, Mungu ana nafasi gani katika maamuzi yangu ya kimahusiano? Kama uko tayari, kipindi kijacho tutaingia kwenye maandalizi binafsi kabla ya kuingia kwenye uchumba. Comment hapo chini ya video hii kuwa upo tayari kuendelea na darasa linalofuata na umebarikiwa na darasa. Kwa heri mwanafunzi mwema, uwe na wakati mwema wa siku njema.